Masomo ya vyuo vya anuwai ni nguzo muhimu katika mabadiliko ya taifa. Haya ni maeneo yake naibu wa rais William Ruto akiongoza hafla ya kufuzu kwa mahafala wa chuo cha kiufundi cha Matili eneo bunge la Kimilili kaunti ya Bungoma. Katika hafla ya kufuzu kwa mahafala zaidi ya 800 katika chuo cha kiufundi cha Matili eneo bunge la Kibilili, naibu rais ametaja kuwa masomo ya kiufundi ndio msingi wa mabadiliko katika taifa la Kenya, huku akitaja kwamba kutotambua masomo hayo mapema kulichangia pakubwa kutoimarika kimaendeleo nchini. My presence here is to confirm to you that the government of Kenya identifies, acknowledges and believes that the learning that is going on in our TVET institutions is critical, in fact, is the master key to the transformation of our nation. Part of what contributed to our underdevelopment and part of what contributed to our under-industrialization is because we did not give sufficient attention to technical education. For a long time, we concentrated in passing exams. Hata hivyo, Ruto ametaja kuwa masomo ya kiufundi ni mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali, kwamba utaimarisha uchumi wa nchi. This is exactly what the Big Four agenda is all about. We want to make more from our raw materials. We want to innovate ways to get more food and give everyone access to healthcare. Our new competence-based curriculum is a game changer in technical training because the focus is now on practical skills and not academic certification. Kwa upande wake, mbunge wa Webuye Magharibi Dani Wanyama anaamini kwamba masomo ya vyuo vya kiufundi ni suluhu kwa ukosefu wa ajira. For your excellency, I want to say you are the champion of the TVET and I know that this is going to change Kenya and that this is going to offer a solution to the unemployment of so many youth in this country. Naibu wa rais akiwa ameandamana na baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti ya Bungoma, siasa za mchakato wa BBI hazikuachwa nyuma. It is not the changing of laws that will make difference in this country, but what will make the difference in this country is allowing yourself to be driven, to be oiled by the day-to-day problems that bedevils the great people of this country. Naibu wa rais, hata wewe si mtu wa kuyumbayumbisha hapa ni Kenya. We know you are there. You are elected as a second in command in the Republic of Kenya. Why do we fear? Mimi nikija hapa, naibu wa rais amekuja kwa eneo letu. Kwa nini kuweza kuja hapa? Mimi sijakuja hapa kwa siasa, nimekuja kwa sababu yeye ni naibu wa rais wa Kenya. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.